kuhakikisha kuwa watu wa Narok wamepata matitle zao na hati miliki za shamba zao. Hata mwaka jana tulikuwa kule Oltrekesi na tukapatia na titles karibu 10,000 kwa watu wa Narok. Na leo tumekuja hapa Mosiro, Olosokon, ili tuweze kupatia na titles ambazo za mashamba zenyu, titles 2,800. Na tumekuja hapa kwa sababu wakati rais alikuwa naomba kura aliahidi kuwa atahakikisha kuwa atafanya kazi kuhakikisha kila Mkenya anapata hati miliki. Na leo tuko hapa kupeana hati miliki zenu na tutapanga zingine vile governor amesema ili tuweze kukuja, tuweze kupatiana hati miliki zingine hapa Narok. Rais wetu William Ruto, nimeongea naye asubuhi na simu. Akaniuliza unaenda kufanya nini huko? Nikamwambia tuko na title deeds, hati miliki za wananchi wa hapo ndio tunapeleka. Akasema hiyo ni mzuri sana, endeleeni. Wakina mama tuwalinde, tuwaelimishe, tuwatunze, na hata ikifika ni maneno ya ardhi, tukumbuke pia wamama wako hapo ndani. Na ninajua wazee mnachunga hiyo shamba, mtaichunga kwa sababu mko na wamama na mabibi huko kwa boma, mko na wasichana, na kwa hivyo tulinde hii ardhi. Hii atimiliki isikupatie ruhusa sasa kuanza kuuza. Kupata title kwa serikali ni kusema wewe sasa uko na uwezo wa kutumia shamba yako ukijua unakuza pahali ambaye ni yako. Kwa hivyo wazee muweke hizi titles, hii atimiliki. Na tafadhali tusikue sasa kuna yale mabroka wako tayari kuleta mtu ya kununua. Hiyo haitasaidia. Kwa sababu kizoea kukula pesa ya shamba. Utauza ekatano, ekakumi, mpaka umarize. Na hii shamba hainja tosha ya kutumiwa na familia na ya kuuza. Kwa hivyo ni musihi na ni muambie muondokee maneno ya mabroka na kuuza shamba yenu.